mabinti akionjwa mimba. Ale nini mimba? Kwa wao wanaonekana ndio malaya. Wanaonekana ndio hawajatulia. Lakini swali, hawajatulia, huo malaya wanafanya na nani? Zamani zikwa watu wakipata mimba wanafukuza. Siku hizi makanisa ya leo ya WW. Mtu anapata mimba haya wala hata msiki kama litengwa, alisimamishwa. Anaenda anashusha injini yake anarudi tena kwenye kanisa anaendelea kama kawaida. Hai! Vijana, mnanielewa? Mnanisikia? Na nyie vijana waharibifu mnanisikia? Wako kimya kama vile hawapo. Hebu kama umekaa karibu na kijana, angalia body language kwenye macho. Wale waharibifu wanajulikana kabisa kwenye macho. Wale kwamba huyu ni muharibifu wa binti za watu. Ndio maana mimi niliwapa mbinu vijana. Nikasema akisema nataka kukuoa, mwambie, muulize maswali matatu. Kwa jina la Mungu Baba.